alifungua njia, lakini maramai kawalile kawalaluka ni hapcha kumusike na mwana kwa mchipe moyo. Eta ya mekua number one, wewe mekua number two. Sisi wa benge tunapenda kusema, lakini na kuomba number one kwa maisha yako, mkarabishe Mungu na mweke mikono yako kabisa. Hasa kata tunapeshi, mweke maombi kwa hui mama, ili apate nguvu, wala ambao na kampeni kwenda mwendelemo belamo, peka neno na Mungu nipatie nguvu maishi nzuri. Inaitwa ugonjwa wekezo wa kubwa, nasema ya kwamba siasa inakuja, na muangalie kia mnaenda. Yule ambaye anatembea pande hii, akiongea, usikilize. Kama upendi, utamnyamani, unanyamaza. Lakini saidi kwa netezo na kuomba. Enda ambia, kama na kazi ambaye metufanyia, aswa kwa upande wa elimu, akasema school fees, akasema pesa, chipo, uwe serikali mahali popote. Kanzo na wakuna mahali unaenda, uwe asaka akaenda, akapeleka kwa school, kwa watoto kwa nasoto. Chambe, siyo ni kazi mzuri na ye? Tunampigia makofi chambe? Yaya, Mungu awabariki, na tarehe 9 ikifika mwezi wa 8, na muomba kwa unyenyekevu, na yote inawezekana, anzia chini mpaka chini, mwaka mpati ya rutu kwa tena kwa nini, tukule tusuri, tukule tusuri.